Itabidi nikwenda Ethiopia polisi kila tuwazuie kwa mbele kwa maisha kuo. Yaani polisi ndio wanapata na kuonyesha kwa nguvu na kuwa na haya ya kawaida ya kubadilisha. Yaani jambo lilikufumi hii kweli. Kwa hiyo nimeliona jambo, I'm going to go to the hospital. Lakini mtu baadaye alilima, kwa hiyo baadaye alilima mpunga, sikia kama kwa wale